wakili Davis Kanyama, ni wakili wa kujitegemea, mzaliwa wa Peramiho, hata inaitwa Peramiho, kitongoji kinaitwa Liangano. Kwa mimi ni mzaliwa hapa. Na leo nimekuja kwenye ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi kwa sababu waandishi mnajua kilichotokea. Tumepoteza mbunge alikuwa hapa, Mheshimiwa Minister, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo. Kwa hiyo kwa taratibu za chama na hata kiserikali tunasema kwamba ile nafasi inatakiwa ijaze. Sasa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambacho mnajua ni chama tawala, kinaongozwa kwa taratibu mbalimbali, sheria na katiba. Angalia hapa. Juzi wametangaza nafasi ya kuweza kugombea ile nafasi. Kwa hiyo jana na leo wametoa fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya ubunge. Kwa hiyo na mimi kwa kufuata utaratibu huo huo kama chama changu kilivyoelekeza, nimekuja katika ofisi za chama hapa wilaya kuchukua fomu, na kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, niko nazo hapa kwenda kuzijaza na kuweza kuzirudisha kwenye ofisi za chama, na hatimaye michakato ndani ya chama iendelee kwa mujibu wa sheria zetu za chama, kanuni na miongozo mbalimbali. Hilo tu waandishi wa habari ndio nileta mimi hapa. Kama nilivyosema na nilijitambulisha awali kwamba mimi ni wakili wa kujitegemea. Nilisema awali kwamba hiki chama kina miongozo. Kwa tunaposema miongozo, maana kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaendelea. Kwa hiyo kazi ya mbunge ambaye atakayetokana na hiki chama ni kwenda kusimamia hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hizo unazozungumzia kero, unazozungumzia nini, kila kitu kipo ndani ya ilani. Jinsi gani kinaenda kutatuliwa katika kata zetu zote za uchaguzi. Na tuna kata 16. Kata zote za uchaguzi, maana yake kwamba hivi vitu vipo kwenye ilani. Kwa hiyo ni swala kwenda kusimamia hizo ilani zitekelezwe katika hayo maeneo yetu haya. Na hayo maeneo tunazungumzia ndio hayo maeneo sasa ya wananchi. Nikipata ridhaa ni kwenda kusimamia ilani, ndio itakuwa nyumbani kwangu. Ile ilani ya chama itakuwa ndio ni kama begi langu, kwamba najua tu kwamba leo hapa kata fulani kuna kitu hiki na hiki chama changu kimeahidi. Kwa hiyo kazi yangu ni kusimamia, na chama chetu ni chama ambacho kinasikiliza wananchi, kinatenda kazi. Kwa hiyo ni chama ambacho naomba kaka wananchi waendelee kukiamini chama chetu. East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya, na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.